Elena mama kumbe kweli unaweza aya ya Elena mama kumbe kweli unaweza aya ya Ayo mama ayo mama Ayo mama ayo mama Wageni wanalilia mlima Wageni wanalilia mlima Wacha kaone wenyewe Wacha kaone wenyewe Zimbabwe Kamuone Mugabe Mugabe Kitolewa kibabe Kibabe Tura Tura Anaruka bila boxa Tura Tura Anaruka bila boxa Ukimuona Anainama Anainuka Anaora haya uyo Ukimuona Anainama Anainuka Anaora haya uyo Tuga kawaone mapusha Mapusha Kiaribu vijana Vijana Tuga Tuga Anaruka bila boxa Tuga Tuga Anaruka bila boxa Ukiwaona Wanainama Wanainuka Wanaona haya Ukiwaona Wanainama Wanainuka Wanaona haya Mbahe Kawaone wambahe Mbahe Makipururu nturara Mbahe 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 Anaruka bila boxa Mbahe Mbahe Anaruka bila boxa Wanaume Kilimanjaro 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 mlima mrefu sana Kilimanjaro mlima mrefu sana Na mawenzi mlima mrefu sana Ewe nyoka mbona walizunguka Walizunguka wataka kunila nyama mbona walizunguka Jambo bwana habari gani Mzuri sana Wageni Wakaribishwa Kilimanjaro Hakuna matata Siasa na umbwe Hakuna matata Umbweke bukalala Hakuna matata Ukadondo kabako Hakuna matata Karanga tukalala Hakuna matata Barafu tukafika Hakuna matata Uhuru tukafika Hakuna matata Tukomweka Hakuna matata Tunaenda mjini Hakuna matata Jambo Jambo bwana Habari gani Mzuri sana Wageni Wakaribishwa Kilimanjaro Hakuna matata Tosha wana Okay, guys, morning. Morning. For you, it's the Kilimanjaro family. We are all together since day one up to date. And all of these guys did a great work. And you didn't get the chance to know them well. But they'll mention their names and they'll say something to thank you. For coming to Tanzania. Wazee majina chapchapu. Morning guys. Morning. Everyone know my name, I think. My name is Thomas, guys. Michael. To Michael. Ramazan. And this is our stomach engineer, Michael. Gift. Michael. Kevin. Alpha. Emmanuel. My name is Daudi. Kainja. Ruben. Freeman.
I'm myself, Alpha. Ну, а дальше ты? I'm Дмитрий. Дмитрий. I'm Anna. Anna. I'm Anna. Вот там. Илья. Илья. Владимир. Владимир. Слава. Слава. Владимир Путин. Мы у нас на президенте, а? Yes, same. Okay, thank you guys. Thank you very much for your service, for your help. Thank you for a wonderful trip. We're very happy. We collect some tips and give you Carlson. And thank you very much. Very good. Thank you. Thank you.